mie shangazi. Kadi langu la kliniki wanalo. Hapo sasa. Wanakuita shangazi. Eh, wanasema mie shangazi. Ndio hivyo unaposema vingasti, sasa kingasti maana yake nini? Si maana na mimi ni mtu mzima na tembea na vitoto vidogo. Wewe utu uzima huna. Which is not true. Eh, yeah, mimi ukinitazama tu bana wewe mdogo. Mtoto kwa mama yake kadi la kliniki unalo. Wewe unamnyonyesha. Alipokuwa akipelekwa kliniki na mama yake, nilikuwa pembeni hapa. Nilikuwa Musoma, yeye alikuwa Mbwindi. Tena. Majirani tena kila mbuzi yetu anakula kwa urefu wa kamba yake. Maana singiliani. Eh? Eh, kila mtu ashinde mechi zake. Eh, kabisa. Kama mechi zako za uwanja wa Fisi shinda, kama za uwanja Taifa shinda. Ndio maana yake. Ipo ukiwa mtaani unaisha unakuwa ni mtu wa aina gani? Mimi nikiwa mtaani kwangu na mko mtu wa kawaida tu. Isha Ramadhani na sio Isha Mashauzi. Isha Mashauzi when nikiwa kwenye stage. Hapo ndo nakuaisha Mashauzi. Lakini wengineo nakuaisha Ramadhani. Wewe unaonana na majirani zako, unashiriki zile shughuli za kawaida za kijamii. Sana. Sana kwenye kila kitu. Na sio majirani tu, hata walokuwa sio majirani zangu. Wewe unaita. Mimi naweza nikatoka hapa nikaenda kushiriki jambo labda Mbeya, Mwanza, Dodoma, Morogoro, hivyo. Sasa hilo jambo la Morogoro na Dodoma lipi? Sasa linakuwa la kibiashara au la ujirani mwenu? Yaani la ujirani kwa sababu jirani si lazima ukae naye. Jirani ni yoyote ambaye unashirikiana naye. Jirani ni yoyote ambaye unakubaliana naye katika mradi tu. Yaani kuna ule urafiki wa ujirani na urafiki wa urafiki. Kwa hiyo ukiwa rafiki wa jirani, jirani yako hata akihama kutoka hapa akahamia wapi, still atabaki kuwa jirani yako. Hatakuwa rafiki yako. Ndiyo. Kwa sababu hamkuunga urafiki lakini mkutanishwa na ujirani. Kwa sasa ule mtu anaweza akapata shida au akapata jambo la sherehe au chochote, akikuita kule, na maana wewe umeenda kuendeleza ule ujirani wenu. Kiasili Isha ni mtu wa aina gani? Maana kivile ulivokaa kana una kama mshari, kama ni mtu ambaye ngumi mkononi hivi nikizingua. Mimi ni mpole sana. Lakini sio upole wa maana kwamba uje unisokoe hivi nikutizame. Nikutie kidole cha maji. Wewe subwenke. Eh? Maana sio subutu, subwenke. Siko hivyo. Yaani ni mpole, mkarimu, mcheshi, napenda watu, napenda kuongea, napenda kushauriwa. Napenda kuambiwa ukweli. Napenda ninapokosea mtu anambie kwa utaratibu yani. Yaani kwa mfano nimekosea kitu, ah Eloisha hiyo nywele sijaipenda. Hivyo. Lakini ah mwanangu wenyewe ah we. Lazima nije juu kani nimekunywa dawa. Maki hiyo we tu ndio ile loss yani. Ndio hivyo, yani ndio nakupa uhalisia. Kwa maana kwamba ukija ukinishauri kitu chochote, pia angalia na unachonishauri. Ndio. Kwa sababu na namna unavyokuja. Ndio namna kushauriwa ujue. Mimi hapokei ushauri. Yaani mimi nishavuka hiyo hizo level zote za kushauriwa. Okay. Hapa nilipo mimi na serikali yangu ambayo mimi ndo rais kwenye hii serikali iliyopo kichwani. Makatibu wako huko kwenye viwiliwili na matawala wa mikoa na serikali za mitaa. Ushanielewa? Kwa hiyo I know what I'm doing. Ndio ninachomaanisha. Kwa maana niko mtu mzima, najua ninachokifanya. Kwa ukitaka kunishauri, uangalie namna ya kunishauri. Unaangalie namna ya kuniambia. So ukurupuke tuko kama chafya chawe. Hapo ndo utakaponijua sasa, ndao nimekunywa sijanywa. Na umezitupa jangwani baada ya kutoka mwimbi bora. Mkuri wa kwanza kuimba taarabu. Queen of the best melodies, Isha Ramadhani. Share with me. Jike la Simba. Tuko naye hapa kwenye upande wa kanga siku ya leo, jirani zetu. Ucheze mshiko jirani, kwa sababu baadaye kabla hatujatoka hapa tuna 1050 kwa ajili yako tutakuja kuitoa. Kwa hiyo endelea kucheza, lakini jirani kwa hapa mpaka 9 alasiri. Mariam Kitosi, Riyama Ali, Amina Mchezo, DJ Treza pia yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha mziki mzuri unasikika hapa ndani. Amina Mchezo, jirani yetu, wewe ukiwa sawa sema na sisi tu, tuko hapa tunakusikiliza jirani yetu. Isha wewe pia ni somo pamoja na shughuli nyingi unazozifanya. Yeah, kabisa. Wewe ni somo wa nini? Yaani unatoa mafunzo gani? Afsi, kwa nini mic yako iko kushoto wewe kulia, Isha? Kwa nini lakini? Ndio tabia za masomo. Ndio ndo naona. Amna, nilikuwa naona kama unaongea wewe, kwa hiyo nikaona pembeni. Mimi ni somo wa aina ya maisha yote. Ninafunda wasichana na wavulana ambao wanaingia kwenye ndoa, wanajiandaa kuingia kwenye ndoa. Lakini pia nafunda waliomo ndani ya ndoa. Lakini pia hata kama hujaolewa ame counselor. So ninao na alhamdulillah nina nafasi ya kuweza kumuongea na mtu na akanielewa. I'm so emotional. Akajua alipokosea na akatoka pale akiwa thamani aliyokuwa ameitupa kwenye nafsi yake ikarudi baada ya kuongea na mimi. Kweli? Yeah. Unaisho kipawa pia. Yes.
Ah, hongera sana. Asante. Sasa hapo hapo tena majirani wanasema anafunda ndoa wakati ndoa zake zimemshinda. Hakuna kitabu kilichoandikwa mpaka uolewe au ukae kwenye ndoa ndio ufunde watu. Ndoa ni kitu kingine na usomo kitu kingine. Sasa utafunda nini wakati wewe ndoa huyajui au yamekushinda? Ndoa anapanga Mwenyezi Mungu. Ndio Isha maana. Mimi anapanga Mungu. Mimi inaweza nikawa namtaka Ali nikae naye. Lakini Ali akawa anataka Amina akae naye. Lakini Amina ameshapangiwa zamani Mwenyezi Mungu kamwandikia aolewe na Hamisi. Sio unaelewa hiyo cheni? Ndio. Kwa hiyo kwenye maisha mimi naweza nikawa natamani sana kubaki kwenye ndoa lakini kuna vitu vinavyonifanya nisibaki kwenye ndoa. Lakini hakuna mwanamke asiyotaka ndoa. Ndio. Hayupo. Hayupo. Kila mmoja anapenda kustiriwa, apate raha, burudani, ahamasike, ahamasishe watu waingie kwenye ndoa kama yeye. Lakini tatizo linakuja je, imepangwa riziki yake? Na riziki anapanga Mungu, wewe kumwandikia barua wala ukamtumia email. Kwa maana mimi sasa nimepata mtu, basi fanya hivi. No. Ni riziki tu. Hivyo. Mimi kuna rafiki yangu mmoja huo ndo ni ukweli. Rafiki yangu mmoja alikuwa those days ago alikuwa niko naye Mango Garden wakati napiga. Akapata mchumba mmoja kati ya marafiki zangu. Katika huo group mimi nilikuwa na mchumba pia. Lakini yule mchumba wangu alikuwa na rafiki zake. Kwa rafiki yake na mchumba wangu akampenda rafiki yangu. Sasa mimi yule wa kwangu tukavurugana. Of course hatukuwa tumefika mbali. Urafiki tu mwanzo mwanzo basi tukabaki kuwa marafiki. Lakini yule pale ninavyokuambia mpaka sasa hivi ana watoto watatu ndipo ndani ya ndoa. Walikutana Mango Garden. Wamekutana Mango Garden. Ndio nakupa jambo la riziki linavyoandikwa. Linapokwenda. Yes. Kwa mimi naweza nikawa natamani sana kubaki kwenye ndoa au kuwepo kwenye ndoa lakini Mungu hajaandika. Na siwezi kuforce. Kikubwa ni kuomba Mungu basi. Na kingine huwa wanasema majirani kuwa masomo wengi baadhi yao wanapowafunda wari wakawafunda na wale waume zao baadaye inakuwa kibiru. Wanarudi tena masomo ndo wanakuwa wake. We. Wari tena wanakuwa wajane. Imekaje kwako Isha? Mimi kwangu kiukweli sija nimesikia hizo story za kusadikika. Sijaweza kusadikika. Za kusadikika. Sijawahi kushuhudia. Mimi nimefundwa na Salma Case na Salma Case yuko na Nyota Waziri na sidhani kama ishawahi kutokea hivyo. Lakini kabla ya hapo nimefundwa na mamangu mkuu wakati naolewa ndoa ya kwanza na anaitwa Bi Mama Sanju. Mama Gomeni. Kwa hiyo ni story ambazo zipo tu. Unajua mtu anaweza katunga story tu akakurupuka asubuhi mdomo ni mali yake alipita ya. Hizo sio za kutunga wapo kabisa mimi, na wengine wamebaki kwenye ndoa. Mimi kwa upande wangu sijawahi kushuhudia. Ndio maana nazungumza kwamba ni za kusadikika kwangu kwa upande wangu. Lakini mimi pia nina mipaka yangu ninapomfunda bi harusi ama bwana harusi. Nadhani ile mipaka ndio inasaidia kuto kutokea hilo jambo. Na inawezekana kabisa huyo somo na huyo bwana harusi labda walikuwa wana matamanio toka zamani. Lakini kihivi hivi tu kiuhalisia huwezi kwenda kumfunda ukamaliza kwa sababu unapofunda unafunda wote wakiwa wawili. Kwa kila mmoja mimi na bwana. Of course. Kuna masomo ya kuambiwa mwanamke peke yake na mwanaume peke yake. Lakini mwishoni tunawakutanisha wote wawili kwamba jambo hili ukilifanya madhara yake ni haya. Ili na mwenzake pia ajue upande wa pili. Sasa sijajua hicho anachosema vile. Hapo baadhi na ndoa zimevunjika. Tunawajua tunawahifadhi. Huo mtihani. Lakini kwangu mimi kiukweli katika wali wangu wote ambao nimewahi kufanya nao kazi na ninaletewa kila siku wali na wazazi wao haijawahi kutokea. Yaani sijawahi kutamani kutembea na mwali wangu wa kiume sijawahi. Na tukirudi nyuma kwenye na kwangu itakuwa uchuro. Uchuro tayari. Usimalize. Kwangu mimi wallahi itakuwa uchuro. Usimalize. Maneno shamaliza. Na shati ya saini. Bakisha. Maneno si bakisha. Watu hawasemi yote. Kwenye hili? Kwenye hili maana nasema. Kwenye hili? Na uhakika. Bado sijaumwa na tamaa hiyo. Basi sawa. Hujafuka kwenye mipaka hiyo. Sijafuka hiyo mipaka. Kabisa. Na tukirudi nyuma hapo kwenye riski za ndoa, umesema kila mwanamke anapenda kustiriwa na anapenda ndoa ambayo itadumu, itakuwepo. Wakati mwingine unafikiri kwamba ustaa huwa una namna ambayo unaleta matatizo kwenye ndoa? Inategemea kama utaubeba ustaa. Kama utakuwa ulimbukeni na ustaa. Kama utakuwa mshamba na ustaa. Kama utakuwa hujui mji inaweza ikaleta shida. Lakini for me, mimi nimekuwa star tangu nazaliwa. Yeah.
Na vipi kuhusu wanaume ambao wanakufuata? Manake sasa hapo kuchuja kwamba nani ananipenda kwa sababu mimi ni isha Ramadhani na nani kaja kwangu kwa sababu mimi ni isha mashauzi. Na unajua kwanza kabla kukatisha, kwa nini nilikwambia mimi star kabla sijazaliwa? Wakati niko mdogo. Huyo ndo mume mpya anapiga? Hapana, hii ni simu ya wateja. Ah. Nikasema shemeji ana wivu. Ah, shemeji yeye ana shida. Kwanza sasa hivi yuko kwenye mipango yake wala ana time na mimi mpaka usiku tulikutana. Waacha wewe. Kwa hiyo mimi tokea mdogo niko very charming. Kwa hiyo watu walikuwa wananipenda sana. Yaani ikitokea kitu mwite niisha. Kwa hiyo hata kazi ya mara ya kwanza nashika mic ilikuwa ni kwenye MC ambayo ilikuwa ni kia nyumbani tu. Watu wanasema, nani ata, atu MC, atu nasirile. Mwita ni Isha, mini konje. Isha njoo unikaya. Aya, ongoza shuli. Kwa sababu ni star. Kwa tika pali tukua watoto wengi. Hivo, kwa hiyo, kuna namna mtu anakuenda kwa mtu kwa ajili fulani. Lakini kuna wapo wanaume anakuenda sehemu kwa ajili ya mapenzi. Hajali wewe ni nani, umetokea wapi, unafanya nini, yani una kasoro ngapi. Anaamini kwamba katika zile kasoro, ndo mmoja kati ya vitu amekupendea na inshallah kasoro zinarekebishika tofauti na maumbile. Ingawaje siku hizo watu wanakwenda uturuki. Kasoro si maumbile. Ndio alikuwa anasema, lakini pia kasoro pia kwenye maumbile hamna, siku hizo watu wanaenda kutengeneza. Mimi na ndugu yangu tutandalini hapa. Nitaenda riama. Tutoe nyama za tumbo tuweke kwenye ipsi. Hatari. Babu. Kwa hiyo mimi nadhani watu wakiwa wanakupenda kwa sababu wewe ni Isha Ramadhani atadumu sana na wewe. Akikupenda kwa sababu wewe ni Ria Mahali. Hawezi kuchukua tawiki. Mimi Ria Mahali, Ria Mahali jina langu. Yeye sio akikupenda kama msanii. Ndio. Kazi atakuwa nayo. Kila siku kuingiza sukari kwenye. Si wanataka kutembea na upepo. Kwa anajua kwamba labda Riama star ama Isha star. Kwa mimi nikipita pale basi na mimi natembea. Inawezekana naye kuna vitu vyake anataka kufanya. Kwa anajua akitembea kwa mgongo wako kwa sababu wewe ulishatengeneza jina, unaaminika. Basi naye anaenda duniani. Sasa akitaka hivyo ni bora anambie. Ndio. Twende sawa. Nijue kabisa hapa anaishi na mtu ambaye anahitaji jina. Utakataa? Sio sikukataa, si anaweka hela mezani. Kwa hiyo inakuwa kibiashara zaidi. Of course. Sababu wewe umekuja ili una shughuli mbili. Una shughuli na mimi na una shughuli na jamii kuelewe. Sasa hii ya kwangu mimi tutajua tutakavyofanya, ila hii ya jamii wewe nipe mshiko. Biashara ya siku, hata nikija nikitukana kwenye mitandao, najua nishalipwa benki inatenda mimi shida gani. Sio natukana, kumbe wewe una ajenda yako. Ingia huku tena nakutana na frequency za Crown FM. Bwana wewe, kabisa. Hatari sana. Hapana, Isha. Mimi nataka uniambie, wewe kanga unipa thamani gani? Na ni neno gani ambalo uliwahi kuvaliwa wewe la kanga ambalo liko katika kichwa chako? Enzi unakuwa kuwa msichana ni fumbo lile la kanga. Sasa ukisema enzi anakuwa kati Isha mwenyewe bado tu. Ndio maana tunasema anaelewa kukua kwenye uwari udada yani si usichana. Sasa hivi tumekuwa mama wote hapa. Kanga ina thamani kubwa sana kwenye maisha yangu. Ndio. Na hata ninapokuwa na wari wangu nawaambia wasiache kuwa na kanga. Yaani unaweza kuwa na jeans, ukawa na crop top, ukawa na madera, ukawa na mabaya. Without kanga sio mwanamke. Kweli. Without kanga sio msichana. Without kanga sio Mtanzania. Sio, yani sio mwali. Kwa nini? Kwa sababu kwanza tunapozaliwa tu hata uwe tajiri kiasi gani kwa Tanzania ukienda hospitali yoyote, huwezi kukutana na baby show. Utakutana na kanga ama kitenge. Ukimaliza kujifungua mama unaambiwa funga tumbo. Zamani tulikuwa tunafunga na kanga. Ingawaje sasa hivi ingawaje sasa hizi kuna siyo unaambiwa siyo belt siyo nini. Vitu ambavyo belt unakaa nalo linakuumiza hilo hata mwenyewe unaikumbuka kanga. Utafunga tumbo la chini, utafunga na tumbo la juu, unafungia kanga. Ukienda kukoga zamani kabla ya mataulo, mama anatoka chumbani anatoka na kanga anakuvalisha. Upande wa kanga. Ukienda kwenye kufunda kama sisi ni lazima mwari avae kanga mbili. Avae kwenye kifua, avae na kiunoni. Na ukienda ukitaka kumwambia kwamba sasa ndo mume wako akija umkaribishe, vaa moja kanga. Asante. Kanga moko. Kanga moko ndembe. Ukimaliza hapo ukiingia kitandani kulala lazima kuwe na kipande cha kanga kwa ajili ya mumeo na wewe mwenyewe. So umefika hata umevaa baya kisa umenunua 250,000. Kanga tu 7,000 inaweza kukupa thamani. Tena. Na nikwambie kitu, wanaume wanajua kila kitu. Ndio. Na ndio maana utakuta mtu anakwambia yule atoki kwa fulani, ana vitu anavyoonyeshwa. Wewe vaa crop top zako, vaa
sijipimini, lakini kuna mtu anaifunga kanga inamkaa sasa kwenye mwili. Haijalishi ana shape namba 8, 9 au 12. Na ule michelini. Hapa ndo somo sasa kaingia Aisha, sasa hapa anaongea kama anaenda kama somo. Na narudi kama kungwi na kaa katikati kama mwimbaji. Haya baya. Umenielewa sijui ukimaliza pale mume kashamaliza lazima utaiva kanga ndio upo umuandalie mumeo kama ni chai, kama ni juisi, kama ni kahawa, kama ni soda, kama ni kitu gani chochote ulichojaliwa kama ni chakula. Na kuna aina ya kanga. Ndio uwezi kumvalia kanga mumeo nuna kamnunie mke mwenzio, kuna mvalia mumeo. Akamnunie nani? Furaha ya ndoa, raha ya ndoa, labda raha ya ndoa, masikilizano. Labda utaambiwa tulia tuishi. Tulia tuishi. Tulia ule matunda. Raha ninazomie. Tena. Sijui unaendelea sawa unaenda kuvaa kanga mama ni pelazo na famali unamvalia mumeo. Sasa mumeo kupelazi za nini? Matamu hayo. Kwa pia kuna matamshi. Hapo kwenye famali pelazi. Kuna na message pia. Yaani kuna wanaume hasa wanaume wa pwani. Na siku hizi sio wa pwani tu hata wote wanajua. Ukimvalia kanga anajua kabisa leo. Na kazi. Nipe nikupe kiwanja cha Kizimkazi. Mama Kizimkazi anakuja kuzindua tamasha lake. So kuna vitu ambavyo vinatufanya tuione kanga ina thamani. Mimi siwezi hata niwe na safari. Hotelini mimi situmiagi mataulo. Never. Utaki ukurutu. Maana kuna kidogo mzangu tafute fungus. Ndio. Mama zako ulitoka ujui. UTI sumu nimesema mmoja. Mimi zako na hoteli unakuta taulo kaogea mwezio mimi. Inaku yapo yanafanyika. Sasa chumba 7000 unatoka na manusi taulo kila siku. Mbona chumba 7000? Uja safari wewe. Mimi sienda sehemu nikalala. Hicho ndo nimeambia tunalala master. Hicho ndo ngoja tukutafutie sister. Ndio 7000 hicho. 7000. Tena self na choo ndani. Bila maji juu, maji ya kwenye dumu na sabuni iko juu. Kazi kwako, utaogea ile utakuwa nayo kwako. Kwa hiyo mwanamke anaposafiri lazima awe na kanga. Yaani kanga ina thamani kubwa sana my dear. Kweli. Kumbe hadi kwenye mapenzi sasa hivi, unajua sasa hivi uzungu umetawala sana na tunasahau zile asili. Kuna watu wanataka asili. Kwa hiyo unakuta labda ndani mtu atavaa kisi wanaita wenye vi hot pants kama. Kwa hiyo mambo ya kanga tena anakuwa ametupiwa kule. Anakuwa haijui thamani yake. Lakini kwa mwanamke ambaye amefundwa akaijua namna ya thamani ya kanga. Kwa sababu kwanza kwa watoto wa Kiislamu sisi haturuhusi kulala utupu. Na ndio maana ukaambiwa ukilala na mumeo uweke kanga. Yaani sio tena unalala kama ulivyozaliwa, hapana. Haitakiwi kwenye dini. Unawanga uko kaa yai. Ndio nini? Kwa hiyo ukiwa na kanga na maana umejistiri. Hata akitokea mwizi basi unaweza kukimbia. Bwana. Haya naambia umeona kama ulivyozaliwa. Au ajali mbaya moto mwenzangu. Unatoka unaikumbuka utakumbuka nguo ilipo. Wapata frani majirani waone tena. Kazi, badala kuzima moto na kusaidia na ukitaka kuwajulisha majirani jina la mumeo vaa kanga. Yaani hivyo. Aisha, nahitaji kwenda kwa somo mimi kabisa. Kazi kwako. Kabisa. Na atakufundisha la uzazi. Kabisa. Utanyunga kama kasa. Utatetemeka kama kasa. Kapotea njia. Ili hapa hata Grace alikubali. Hilo mbona jepesi sana. Ushafika kwa fundi? Tulia. Hatutumii spana si. Tulia uchaguliwe Maria. Hatuna makolokosho. Tuendelee. Wala mashikolo mageni. Watu wako pambe wako complete. Hatari sana. Bana kuna jirani hapa ameniambia niulizie swali kwa dada Aisha. Kipindi kile bwana. Kaka Saidi Mdoe. Alikuwa bosi. Kaka au sponsor. Kasa jamani mimi mwenzenu Aisha na mheshimu mdomo koma usinigombanishe na Aisha jamani jirani usinifanyie hivyo. Lakini ujumbe umefikisha. Sasa nitafanyaje mjumbe ya wawi? Jirani wanataka kujua Aisha kaka Saidi Mdoe vipi? Alikuwa sponsor au bosi? Saidi Mdoe kwanza anamiliki Saluti 5 blog. Saidi Mdoe ni mtu ambaye anatoa company sana kwenye mziki wa dance na mziki wa taarab. Ndio. Saidi Mdoe ni mdau mkubwa sana. Ni mdau ambaye anaujua mziki akiusikiliza tu. Ndio. Saidi alikuja kwenye maisha yangu wakati naishi nafanya kazi Jahazi Modern Taarab. Alikuwa ni rafiki wa mzee Yusuf. Of course ni marafiki mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwa namna ambavyo alikuwa anakuja alikuwa ananisikiliza sana. Pale ndipo tulipoanzisha ukaribu mimi na yeye. Ndiyo. Akawa anapenda kazi yangu, anapenda ninachofanya.
na alikuwa ni mtu ambaye ananishauri, ananiambia leo hii umeharibu, hii umefanya vizuri. Kwa hiyo nilipokuja kuanzisha bendi yangu sikuona ugumu kuona mtu kama yule kwenye maisha yangu, kwa sababu unaimba lakini wewe unaimba ndani, kuna watu wanaokusikiliza nje ndio wanaweza kukupa wewe kwa maapo umematia, hapo umekosea. Iwe isiwe, hata uwe unajua vipi, lazima uwe na washauri. Ndio. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mdau, hakuwahi, amewahi kuwa sponsor baadhi ya kazi ambazo zilikuwa zinafanyika mashauzi, kwa maana kwamba mimi sijaongelea sponsor ile. Kwamba bwanangu buzi mpenzi. Yes, ndo alichouliza jirani. Jirani. Sasa ndio kamaambia asinigombanishe na Aisha. Okay. Aisha mimi ndugu yangu. Inaweza ikawasaidia watu wengine. Ndio. Saidi ni mimi ananikubali sana na ananipenda sana kwa maana ya kazi, katika kazi yangu. Na ni meneja wangu mpaka sasa hivi. Ana support sana kazi zangu. Kwa hiyo kusupport kama kusupport, ana support, lakini ana support kama mpenzi. Ana support kama ambavyo atamsupport mtu mwingine ambaye atakwenda kwa ajili ya kutaka kusupportiwa. Unipeleke na mimi kan support. Hana shida. Sawa. Ukishakuwa una kipaji? Ndio. Hana neno, sio shida zake. Uwe una kipaji na uwe unaweza kusikiliza anachokwambia. Sasa ukiniangalia mimi Aisha sina kipaji? Ah, vipaji unavyo, ila sijajua kwa namna gani ndoka kusupport. Sasa kwa nini namna nyingine unataka kujua? Ne, mimi nimezungumzia. Mimi nataka support naigiza, wewe unajua Aisha. Kuigiza ndio anafanya filamu. Ameshafanya filamu inaitwa Cut Off. Sasa. Na nilisahau pia ni mdau kwenye filamu. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi amenisaidia sana. Ndiyo. And I appreciate him. Lakini pia ni mtu mwenye familia yake. Ana mke na watoto. Ndiyo. Wasipendi sana kuzungumzia kwa sababu mke wake ananiheshimu sana. Sawa sawa. Na mimi naheshimiana naye sana. Na tunawasiliana kama dada na mdogo wake. Na kunapokuwa na lolote tunaongea. Kwa naamini kabisa hata kungekuwa kuna hicho ambacho kinazungumzwa, sidhani kama angeweza kuwa anaongea na mimi. Mume anauma, nafikiri unajua. Ah, hana meno ila anauma. Anauma. Najua na anatafuna kwa kweli. Sana sidhani. Na huwa sipendi sana kumzungumzia kwa maana kwamba siwezi kujua mke wake anajisikia vipi, lakini ninachoamini ni mtu ambaye tunashirikiana. Sasa jirani, nadhani umeridhika nimekufikishia swali lako. Na ndio maana mimi niko na maisha mengine kama hapa sasa hivi nimeolewa, kwa sababu sijajua kama anasikiliza hichi kitu. Hata niuliza baadaye who is lazima, kwa sababu yeye sio Mtanzania. Na mimi nitamwambia unalio. Unalio. Sio Mtanzania. Unacheka ni nitamwambia. Sio Mtanzania. Mbona hivi sura yake vipi? Mbona hatumuone? Nimetaka tu watu wasimuone. Naogopa nyakunyaku. Ah, mwenzangu, mjini hapa. Sasa sio mwote naogopa nyakunyaku vipi? Siogopi. Ndio mambo ya mganga ajigeangi. Hapana, yeye mwenyewe kwanza sio mtu wa mitandao. Hata mimi hataki. Tunaenda taratibu tu, lakini ukisikia nimeacha muziki usishangae. Kisa yeye hataki hivyo vitu. Serious. Ndugu yangu, usijue kaingia kwenye msitu wa potelea mbali ukaenda kutoshia kwenye giza nene la laitani, ningejua. Nitakuwa kila kitu nishaamua. Maisha ni kupanga. Kweli. Kupanga ni kuchagua. Mipango ya Mungu. Na unajiona binadamu siamini sana. Sijioni huko, lakini nazungumzia kwamba yeye hapendi mitandao. Kitu ambacho hapendi na wala hana account. Si msanii wetu tunakupenda, usitufanyie hivyo. Ah, mimi nawapenda pia na ndio maana naenda naye taratibu. Usitufanyie hivyo. Tatuvuruga. Mlikutana wapi? Tulikutana, nilikwenda kula sehemu Masaki, ndo nikakutana naye. Ikawaje? Tupe kodi labda na sisi tunaweza tukapata wenzi wa maisha. Mwanzo tulianza kama marafiki, lakini akawa ananifuatilia vitu vyangu na alilipa bili au ilikuwaje mpaka mkaconnect hapo kwenye mgahawa? Akulipa bill. Mimi nilicomplain kitu kwenye sehemu ambayo nilikuwa nakula. Na nikamwambia hivi, mnajua na mimi nina sehemu nauza chakula. Sasa kile kitu ambacho amekifanya sikuwa nimekipenda. Nikamwambia hivi na hivi na hivi na hivi. Akasema oh, basi sawa, maneno. Nikamwambia namuomba meneja yako niongee naye. So the time namuita meneja, yeye ndo akawa anasikia zile complaining zinavyoendelea. Kwa hiyo akamtuma mhudumu. Atuulize tunakula nini au tunakunywa nini. Nikamwambia no, nimeshalipa, kwa sababu nilikuwa na hasira. Nikaondoka. Kwa nilipoondoka, bahati nzuri yeye akawa amepaki karibu na mimi. Kwa nilipoondoka na yeye akatoka akanifuata. Kwa maana alikuwa kama anaondoka, lakini baadaye ndo akaniomba namba hivi na hivi, na nataka kuna kazi tufanye. Nikamwambia sawa, nikampa namba. Mimi nikaondoka. Akunipigia siku hiyo, kwa sababu ilikuwa kama kwenye saa 3 inaenda saa 4, akanipigia siku ya pili. Ndio tukaanza urafiki hapo. Lakini wakati naanza urafiki naye, tayari nilikuwa niko na mtu ambaye nimeachana naye.
kwa hiyo hatukuwa na maelezo mengi, nimwambia tu mimi I have someone and I love him, sitaki kuyabaka sawa, mimi nitabaki kuwa rafiki yako, no problem, kwa sababu hata hivyo siwezi kusema nime nakutaka kwa ajili ya kitu fulani, kwa sababu nimekuona sehemu fulani, sio mazingira sahihi ya kusema hivyo. Ina ni muda gani kuanzia mlipokutana mpaka hapa mlipofunga ndoa? Ni muda kama miezi mitano sita rafika, sababu yeye nilikutana naye before na huyu mtu nilikuwa naye karibuni mwaka. Sasa miezi mitano na sita inatosha kumjua mpaka kuamua kuingia naye kwenye ndoa? Ndio maana nikakwambia maisha ni kuchagua, na kuchagua ni kupanga hiari ya mtu. Nafsi inapokuwa imekubali kwenye kila jambo, fanya kila kitu. Yaani hivyo, kwa sababu riziki anapanga Mungu. Siwezi jua kwa nini alinikutanisha na ule mtu baada ya kuwa na maumivu ya huyu. And of course ni mimi nime baada ya kuachana na huyu nilikaa, sikuwa nakaa nyumbani. Huyu yupi? Nilikaa hotel kwa muda kama siku tano. Huyu yupi? Mabango. Kwa nile ilikuwa kweli? Yeah. Aisha kweli bandika bandua mgando utaki. Tak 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 shida. Yani pakata mti panda mti. Ndiyo. Asante. Kwa nini jipestrosa? Kwa hazipo nini? Mwanamke kujiamini. Aisha. Lakini sulo alijua mimi na yule tulikuwa tuna ma conflicts zamani sana. Kwa hiyo unajua sio kila kitu lazima nikiseme. Kuna hivi na hivi, kuna hivi. Mimi sio mtu wa Instagram kuandika asubuhi nimefanya hapana. Mimi nikiamka asubuhi utakutana na chakula nimepost, utakutana na kazi yangu ya muziki, utakutana na picha za kawaida kabisa. Maisha yangu hayapo kwenye hizo. Maisha binafsi unayoweka yanakuwa binafsi. Yaani yanakuwa binafsi yangu. Wakati unakutana chotokea huwa ni serious. Wakati unakutana na shemeji yetu mpya alikuwa anajua wewe ni star, alikuwa anajua wewe ni nani, au alikuona? Alikuwa hajui. Ah okay. Alikuwa hajui mimi ni nani. Yaani yeye alipenda the way nilivyo complain, sikuwa na complain kwa kupayuka. Kwa ule ustaarabu na utumie ndicho nilichopenda. Kwa sababu ingekuwa mtu mwingine, hivi kwani umenikia chipsi tu? Wewe usinichanganye mimi usiku. Wewe una, yaani mimi nilikuwa namsema yule kwa sababu naamini mhudumu nikimsema si aliyepika. Aliyepika ni mwingine. Na bahati mbaya aliyekuja kunisikiliza alikuwa ni mtu mwingine. Kwa hiyo alikwenda wamepeana na nafikiri aliambizana na fulani cha mashauzi yule. Kwa hiyo aliyekuja kunisikiliza tofauti na aliyekuja kuleta kile chakula. Kwa hiyo na nadhani pengine alikuwa yule binti ananipenda. Kwa hiyo akaambua fulani akasema lete nipeleke mimi. Kwa hiyo ndo likaja likamkuta. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Maria mshawahi kula chakula cha Aisha? Bado ndo nataka akumimu kwewe pia. Asala. Mko ya mwanae hataki kunipa. Mwanangu ilikuwa tukaoe hapa ndo tumepigwa bao tena na raia wa kigeni. Tutafute pesa. Yaani siki tutakwenda udugu. Mkono anao. Tena hivi karibuni. Mkono anao. Mashaallah. Biashara inaendaje? Mashaallah. Biashara inaenda vizuri. Lakini hapo hapo Mariam kwenye kupika. Nalikumbuka lile zengwe la Aisha na nani shishi. Yes, nakumbuka. Alitia neno shishi. Alisema ni alitia neno mwenye anajua. Lakini tu mimi nataka kumuuliza haofi bifu kwa mia kwake? Au yeye anaununua ugomvi kwa gharama yoyote? Uzuri ni kwamba mimi sio mtu ugomvi, wewe mwenyewe unanijua. Mimi sio mtu ugomvi, sipendi ugomvi. Na nilitia neno baada ya kuulizwa. Sio kwamba mimi mwenyewe tu nilipoona ugomvi nikasema jamani John waandishi nina neno. Ukaingia pale. Hapana, jamani John nilikuja nikaulizwa na aliniuliza kwa sababu nilikuwa nataka kuna kitu nilikuwa nafanya. Wakaniuliza ndipo nikajibu. Lakini ugomvi wa Aisha na Shishi mimi sikukubali. Ndio. Na si kitu nakipenda. Na nilisema kwamba kama wanafanya kwa ajili ya kiki. Tupeleke biashara yetu mbele kwa sababu ukinini of course napata pia wateja. Kumbe dada unauza chakula kwa sababu mimi ni mgeni kwenye industry ya chakula. So naweza kusema inatupa nguvu ya kufanya vizuri zaidi. Lakini kama wanafanya kwa maana ya kugombana kabisa, hawafanyi sawa. Nilisema hivyo. Na nadhani walininukuu hivyo. Kwa hiyo mimi sina ugomvi na Shilole, sina ugomvi na Aisha. Na wote nishawahi kula. Yeah. Na mnaongea vizuri wote tu. Tukikutana. Tukikutana na namba zao wote ninazo. Na status tunaangaliana. Mambo ya view na wao wamesave zangu. Tuna view na view. Kwa hiyo hatuna ugomvi. Kwa nini unafikiri sio sawa? Sio sawa kwa sababu sisi ni wanawake, tunatakiwa kuonyesha mfano kwenye jamii ambayo tunaishi. Tunatakiwa kuonyesha mfano kwenye vizazi ambao vinakuja. Waone wakina mama zetu walikuwa wanafanya nini. Leo mimi mtoto wangu na mtoto wa Riama tukichambana, wakikutana hawa hata kama ni shule, jua kwamba na hawa watachambana. Kweli. Sasa wale watoto wa shule wanafundisha nini kupitia watoto wa mastaa? Kweli. You get my point, eh? Lakini pia tunakwenda kutengeneza vizazi vya aina gani? Watakuwa wapendani, watazaa watoto pia watakuwa wapendani. Kweli. Sasa
na katika kupendana kuna vitu vingi shuleni kama unavyojua kuna vitu kushirikiana huyu mmoja anaweza akawa na pumu mwenzake pia ana pumu akawa na kidude cha kunini ushamuona ah huyu alimtukana mamangu mamake huwezi kumpa uka save life ya mzee kwa hiyo kuna vitu umemwona huyu mwenzako labda kaingia kwenye siku zake ndio sababu kachafuka unashindwa kumstiri wakati peji nayo ah hamna bwana kama unaona yani kuna vitu vya kutengeneza unajua kuna muda ukisema tu tunatengeneza vizazi gani mtu aelewi lakini vizazi tunavyotengeneza na maanisha hivyo yani wanakuaje na huruma mimi leo hii nikimkuta mtu amechafuka na stuka wewe njoo kanisafishe lakini kuna mtu akimuona vile anachekelea mimi nimeshawahi kutoa mtandio wangu wa nguo yangu mpya kabisa nikampa msichana na huo ndio binadamu msichana simtaji lakini alikuwa rafiki yake msanii mkubwa tu alikuwa maigizo na yu rafiki yake sawa nikampa kama ungekuwa hujalelewa ungekuwa hujapewa mafunzo nilijisikia vibaya sana kama ungekuwa hana mapenzi nikamwambia njoo mwanangu hana imani asema shauri kabisa wakati na wewe pia hicho kitu kinaweza kukukuta muda wote sana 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 pedi unazo na nyumbani kwenu wanakunulia kila wiki unazo pakti kwa pakti lakini unajisahau uwezi jua tumepata mstuko tu labda umefeli licha ya kusahau kuna ile inakwenda mzunguko tofauti tarehe zinabadilika kwa hiyo tunatengeneza vizazi vya aina gani katika vizazi vyetu na hapo pia ndo tunasisitiza pia mwe mnatembea na kanga pia pamoja na kustiria tunarudisha sasa ule umuhimu wa kanga ika kwenye kipochi chako ngaka eka kwenye gari yako ngaa kuna mtu atakayekuja umevaa kimini kama Mariam Kitosi gari limeenda pale tairi limebuma pancha hiyo mama huna mtandio huna kanga kushuka unashindwa nataka nisaidie sawa nakusaidia dada shuka sasa tusaidie je maana ushamchanganya na kusaidia je udumu ndio kazi itakapokuepo kwa hiyo anatembea na kanga sasa naona umempa shemeji zawadi turudi sasa huko nimeona umeachia kitu kipya kabisa kamiganda ni dedication kwa shemeji yetu yes exactly au mimi tuna umbea wangu maana nimesema kampa zawadi shemeji hata sijaambiwa kama nilikuita kati natoa zawadi kama nilikuepo na shiri of course unajua maisha yana historia sana na ndio maana katika kila historia ndio kufikia usijutie kwa sababu Mungu alipanga ikupite ingawaje historia mbaya kemea muombe Mungu isikukute ubaki na historia ambazo hata ukikaa na watoto wako unaweza kuhadithia kwenye maisha nimewahi kupenda most of time lakini aliyetoka nilikuwa nampenda pia na alikuja kipindi ambacho nilikuwa niko busy na biashara lakini baadaye nikasema nataka kutoa wimbo akasema ah this time unatoa wimbo ina gani kambe aliyopita alikuwa ni sio level yako hii nimeamua kwenda kivingine so this time around nakufanyia surprise leti njoo nikupeleke bwana studio nikambea no mimi naenda mwenyewe nimeenda studio sio nimekesha mpaka saa 10 karudi bado kwa studio tungambia lakini nimechoka napita nyumbani moja kwa moja kwa nikapita nyumbani kwangu nikalala kesho yake ikawa iko tayari imetumwa demo kambe uko wapi baby nikasema kumbe mko mkai wote ah tukai wote kama mchana kaka kwake lakini mimi ndo nilikuwa na kierere cha kaka kwake sana wewe ulikuwa hataki aje kwako Yes kwa sababu mimi niko na ndugu zangu pale kwa hiyo kuna muda huwa spend kuonyesha kila kitu ninachofanya kwa ndugu zangu yani huwa sipendi basi nikaenda nikamsikilizisha wow nzuri asante hivyo kwa hiyo nikamwambia nitautoa wimbo kwa ajili yako nikamwambia sawa usiku wake ndo nikavurugwa kama kwenye saa 6 saa 7 hivi ndo nikashika ile simu nikakutana na zile message asubuhi yake nikaondoa kila kilichokuwa changu pale alipoenda kazini kurudi akaniuliza vipi nikamwambia amna nimeamua tu kutoa vitu kwa sababu ya kufanya usafi kweli nikamwambia no problem sawa siku ya pili yake nimekarudi tena nikakuta vitu vingine tukasafiri tukarudi akaniaga sio mambo yakawa mengi kwa hiyo ndio tukaamua kuachana kwa wakati tunataka kuachana tayari mimi nataka kuitoa nyimbo sipendi katika nafsi yangu kuinosononesha yani sipendi kuscheka wakati ndani unaumia huwa sina unafiki huo mbaya sana yani huwa kama nikikereka na ndio maana tuna baby face siku zote hatukai na vitu sisi moyoni kabisa mimi natema yani mimi ni kama gari ya maji taka kabisa nikasema okay let me handle this nikatulia yakatokea aliyotokea nikawa nataka kutoa nyimbo nyingine kabisa sababu nina nyimbo kama tatu. Baadaye nikasema fine. Kwa huyu jamaa alipoanza sasa nadhani alisikia kwamba nimeachana na yule ndo akaanza sasa tukaanza kuongea. Ikawa tunaongea nilipokuja sasa mpaka nimekubaliana naye kila kitu. Nikamwambia I don't have anything to do. Nina furaha sana. Kiasi kwamba sijui nieleze vipi.
ninakupenda. Kuhamisha mapenzi kutoka kwa Hamisi kwenda kwa Juma ni kitu kinachochukua muda mrefu kama ukiwa huna maamuzi. Lakini kitu kinachukua dakika tano au sekunde kama una stress. When you decided something, kama una stress. Nikamwambia mimi nataka kufanya hichi. Mimi sikuwa na stress wakati na na nini. Yaani mimi ni mtu wa ku stress out. Ndio maana rafiki yangu mjuzi kambia, "Isha kwa nini unaniambia kila kitu kina mipango? Mungu akipanga hichi kiwe kinakuwa." Mimi au ulikuwa na ndoa na kidumu bwana nini Isha? Hapana, sikuwa na kidumu kabisa. Sikuwa na kidumu. Wala sina haja kusema uongo. Ningesema kwa sababu mimi siogopagi kitu. Basi ndo nikaamua kumpa hiyo nyimbo kama surprise na zawadi kwake yeye ambaye amekuja. Sawa sawa.